ukiwauliza mara nyingine namna wanavyofeli kwenye kupitia bid'a, haya, una mifano gani ya hiyo bid'a inaitwa hasana? Kwamba hii sasa ni bid'a hasana, ilitokea katika zama ya maswahaba ikawa ni hasana. Sasa wengine kwa kutokujifahamu wanataja mifano ya matukio ambayo yalikuwa mpaka katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na fahamu kama hiyo imetokamana na wakati zilizotokea wakati wa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna baadhi ya maswahaba walivumbua mambo, wakazusha, wakaleta mambo mapya. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mengine aliyaunga na mengine akayapinga. Mengine aliyaunga, mengine ikiwa kuzusha moja kwa moja haifai. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza asingeunga, pili angewakataza, akamwambia hakuna mtu asizushe. Lakini lilifanyika zaidi ya sahaba mmoja, na tutataja baadhi ya mifano. Kwa hivyo kile kitendo cha kuwa mtume baadhi aliyaunga na baadhi akayapinga, inaonyesha kuwa kuna mizani katika sheria ambayo kwamba yaweza kutumika katika kuyapima yale mapya yanayokuja, kujua gani ni mema, ni mazuri ambayo kwamba yafaa, na gani ni maovu ambayo kwamba yatakuwa hayafai. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tunavyojua, Sayyiduna Bilal ibn Rawah, Sayyidina Bilal alikuwa kila akiingia haja, akitangukwa na udhu, ufanyaje? Huenda kutawadha, na kila akitawadha uswali rakaa mbili. Mtume hajafundisha hilo. Hilo ni jambo ambalo kwamba mwenyewe Bilali, Sayyidina Bilal, alivumbua. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona khatawati zake peponi, akaja akamuuliza, nini kilichokufanya wewe ututangulie sisi peponi? Akamwambia, Rasulullah, ndo kwa mwanzo kumjuza. Ina maana pengine lau Mtume sallallahu alaihi wasallam asingemuuliza, pengine hata singemwambia. Lakini amwambia, Rasulullah, mimi kila nikitengukwa na udhu hutawadha, na kila nikitawadha uswali rakaa mbili. Sasa ingekuwa jambo kulileta jipya ambalo mtume hajalifundisha, ni bid'a, ni haramu. Hakuna ambaye kwamba jua dini zaidi ya maswahaba, na hakuna mwenye ghera na dini zaidi ya maswahaba, na hakuna anayefahamu dini zaidi ya maswahaba. Ingekuwa wamefahamu kutokana na hadithi hii, kullu muhdathatin bid'a, ni kuwa lolote ukilizusha haifai, ni haramu, Sayyidina Bilal asingethubutu kufanya yale, maadamu hajafundishwa na bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swali linakuja, je, mtume alipoambiwa neno hayo alimkaribia? Alimtolea maneno, akamwambia, Bilal, wazusha na mimi kwa hapo. Bilal, tafanyaje jambo ambalo kwamba sijafundisha? La, akamwambia hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuunga mkono, na ndo akajua siri ya yeye kuona athari ya kwatu zake peponi. Kwa hivyo Sayyiduna Bilal alifanya jambo jipya, mtume akamuunga mkono. Hakukuwa na bid'a katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaliyotendwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ya kheri yote, kila kheri unayojua wewe ambayo ilifanyika katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hiyo ni katika sunna. Imma itakuwa ni sunnatun qawliyatun, ni sunna ya kauli kwamba kasema fanya, au sunnatun fi'liyatun, au ni sunna ya kitendo kwamba yeye katenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, au ni sunnatun taqririyatun, ni sunna ya takriri, ya kutuza, ya kukubali kwamba jambo lafanywa na mmoja katika maswahaba zake kisha yeye alikubali. Kwa mfano, safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amelituma jeshi vitani. Amiri wa lile jeshi alikuwa kila akisoma sura lazima asitimishe na kulu Allah. Ni vitu viwili tofauti, ni wakaa mbili tofauti. Yule imamu wa Quba alikuwa akisoma kulu Allah kwanza kisha akisoma sura. Huyu amiri wa jeshi, na zote zimetajwa katika Bukhari, huyu amiri wa jeshi alikuwa akisoma sura akihitimisha na kulu Allah. Hasikii raha, lazima kabla ya kurukuu asome nini? Kulu Allah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumkaribia, akamkubalia jambo kama lile. Hiyo hiyo kulu Allah.
ina wakia nyingine. Moja katika masahaba wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam yasemekana ni Qatada ibn Nu'man. Huyu bwana katika kiamu leji swala zake za usiku hasomi sura nyingine, yeye ni Fatiha na kul wallahu tu. Mpaka jirani yake akaenda kumweleza mtume sasa amwambia Rasulullah, jirani yangu hasomi isipokuwa kul wallahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akimweleza yule bwana akimwambia Rasulullah, ina daraja na manzila kwangu hiyo, naipenda ndio maana naisoma katika kila raka. Mtume hakumkaribia na kumkataza. Hii kul wallahu ina wakia zaidi ya moja zote hizi, na mtume sallallahu alaihi wasallam wote hakuwakataza. Wameongeza kitu katika swala kul wallahu ndani ya swala, wakawa na iltizamu nayo wafanya kwa kufuatilia, na mtume sallallahu alaihi wasallam hakuambia nini ni dhalala, ni upotevu, sijafundisha hayo. Sasa ile haiti bid'a, ile ndio sunnatun taqririyatun, na hilo ni lile ambalo limefanywa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakati wake akanikubali. Sasa kulitumia hilo kama ndio ushahidi wa kuwa watu walikuwa wakizusha bwana, na mtume sallallahu alaihi wasallam akikubali, kwa maana lile ni si uzushi, ni sunnatun taqririyah, na lile analolikataa lao ni maasi ya kulifanya kama tabatta. Haya, jambo jingine watakutajia, watakwambia katika zama za mtume sallallahu alaihi wasallam ilifanyika la bid'a. Sahaba alikuja akakuta katika swala watu wamerukuu, akasema maneno pale aliporukuu, baada ya itidali akasema maneno. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada kusha swala akawauliza ni nani kasema maneno yale, yule sahaba akawa hataki kusema, ogopa pale, naona kwamba labda atafanya jambo baya. Mwisho ndipo aliposema ni mimi, akamwambia nimeona malaika zaidi ya 30 wakigombania kuandika hayo maneno ulikuwa ukiyasema. Sasa wanasema angalia jambo ambalo hakufanya mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ni kheri akanikubali. Sasa hichi si kipimo cha sawasawa, kwa sababu hii inaitwa sunnatun taqririyah, na sunnatun taqririyah ilikufa na ilikatika baada ya kufa mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna taqririyah nyingine itakayoendelea kwamba kuna jishekhe hilo kubwa hilo ukimpelekea jambo limefanyika akilikubali yeye basi ni sunna taqririyah. Hakuna huyo, ilikuwa ni mtume sallallahu alaihi wasallam pekee yake, na ndio hizo ni katika zile mumayyizati walizokuwa nazo masahaba. Na mengi mengi wanatolea mfano yaliyofanyika katika wakati wa mtume sallallahu alaihi wasallam ambao wameyafanya masahaba, na yote ni kwa sababu watu hawafahamu bid'a ni